Kuna kitu umaisikia Brian CHIRA ameitisha online na maybe haikutimizwa, maybe alihitaji kitu fulani, haikutimizwa, hadi ametuaga na bado haijatimizwa. I think tu kitu yenye Brian CHIRA alikuwa anataka sana sana ni tu Azed akuje online. Nani CHIRA alikuwa anapenda ile ngoma Otile Brown ile ya One Call, alikuwa anaipenda sana nipigie simu. CHIRA alikuwa anapenda ngoma Otile Brown. So Otile Brown pia amesema ata attend battle ya CHIRA na tashukuru sana. So mimi wasiwasi wangu tu ni kwa KRG The Don tusifike siku ya mazishi bana tuna sanduku, but that never happened. And I think the last minute ya CHIRA akiwa live actually ilikuwa inamsumbua sana because naona pia CHIRA alikuwa anafuatilia sana kesi ya Joy Rungu na ni kama alikuwa ameingiza maji sana, ni kama CHIRA alikuwa amestuka because CHIRA alikuwa amedhani maybe vile Joy amefungwa hizo fine maybe apelekwe jela, because even the last people ambao walikuwa wameongea na yeye CHIRA pia kuna siku hizi CHIRA alikuwa anataka kitu anakupigia mtu individually, hakuwa anakuja live anasema ama anatangaza publicly. So CHIRA what alifanya ni alikuwa ameshaambia like some few of his friend that haya sasa kama una watch hii and so umesubscribe to the YouTube channel and so you subscribe. Welcome to our YouTube channels and of course guys, tuko hapa City Mortuary, mahali ambapo our late brother ambaye ametuacha juzi anaitwa Brian CHIRA, mwili wake uko hapo. Ana tumepatana one of his friends anaitwa Obidan Dela. He has been one of his close friends na amepatikana leo hapa. Tunataka kupiga naye story, tuambie amekuaje na how is this moment onto his side. Sorry. So Obidan, nimekuwa fiti tena sana. It's been a minute bana, but mmejikaa siku hizi mmenunua kamera ziko. The last time ulikuja kunifanyia interview na calculator nikashangaa tena umekuwa achana na comedy sasa. Acha kutuacha. But we really appreciate the online Kenyan media. Na najua mnapigwa vita, mbona mnakuja kuchukua stories za Brayo, watu wengi pia wanachukua, and this is part of investigation na kueneza habari. And at least the good thing ni maybe we focus na ukweli sana. So mimi first of all I want to say sorry to the family of Brian CHIRA. The grandmother, the cousins, the uncles and everyone, and to the CHIRA clan, it was so sad kupoteza CHIRA. And me back alone sija believe that nimepoteza CHIRA tuko tumeongea naye like I think a day before apate afariki. Even I can share you maybe the chats alikuwa ameniambia like kuna mtu anataka kuniambia atani text, so I never knew what was that, and I wish ningempigia simu sana niweze kujua nini alikuwa anataka kunieleza sana. So CHIRA tumekuwa naye na relationship for long, na CHIRA tumekuwa naye sana kwa sana before hata ashikwe. Stories za Azed alikuwa best yangu bado, na hata after kushikwa na Azed, that's when nilikuja, I was among the first people ambao walikuja kumsaidia na mambo na kesi, and that's why tulikuwa na reason ya kukuwa close, because I think at that time that's when he needed our moment, ama he needed our help. So CHIRA amekuwa very close with me, and we have been talking at least kama not more often but sana because I'm the one ambaye nilikuwa next of kin kwa hii kesi yake na Azed pale, na I'm the signatory. So like every time I kenda kotini mimi huwa nampeleka at least na make sure jamii court session. So CHIRA alikuwa ni msali alikuwa anapenda maisha sana, ni msali alikuwa happy sana, ni msali unite Kenyans, na alikuwa na a very big dream, na ni msee mwenye alikuwa anaenda mbali sana. So mimi nilipigwa simu na watu wengi sana, nilikuwa off like Saturday nilikuwa off kidogo, nikaamka nikapata bloggers, marafiki wapi, yani Obidan, is it true that CHIRA amefariki? So at that moment sikuwa nimeconfirm if it is true, mpaka siku nikakuja mochari nikaona yeye ni kweli ni CHIRA ametuacha. Kwa mtandao watu wamekuwa kiingilia Azed sana. Wanasema alifanya makosa kumtoa shule juu angekuwa kama angekuwa shule saa hii angekuwa amepata hii ajali. Watu wanaleta blame game sana. Before unijibu hiyo swali, kesi ilikuwa bado inaendelea? Kulikuwa na rumors that ile kesi ya CHIRA na Azed that imekuwa withdraw, at Azed amemsamea. We really tried to ask for negotiation and withdrawal of that case, but haikutia dafu, haikuwa successful. So mimi si blame Azed for this case. Of course she was fighting for her rights, and of course pia CHIRA alikuwa kuna vile alikuwa amemongelesha vile haya kupenda. So Azed naweza sema si blame Azed kwa kupeleka CHIRA. Mimi naweza sema tu ni siku ya CHIRA ilikuwa CHIRA, hiyo kesi yake na Azed ilikuwa one of the cases ambayo pia ilileta CHIRA sana kwa limelight, na
CHIRA mwenyewe alikuwa ameomba Azad msamaha. The good thing najua CHIRA hata sasa penye roho yake iko imetulia kuza, alikuwa ameomba Azad msamaha. So the next thing that I need to do is I'm trying to I'll go to the court ni follow up saa kama mtu akikufa, what's the legal process that the first person ambaye ni Azad kama anafaa kwenda, the first respondent kama ni Azad anafaa kwenda au withdraw kesi ama tu court itatupilia mbali. But I was the next of kin and the signatory na pale kwa hiyo kesi ya CHIRA kulikuwa na cash bail in which ningeenda pena shosho wake if kama maybe hiyo cash bail inasaidia kusaidia maybe pia kwa bari ama maybe atasomeshe kazini yake ama ndugu yake, itasaidia sana. So mimi naweza sema tu ni CHIRA alikuwa amesha make peace na Azad because CHIRA aliomba Azad msamaha. Atakumforgive. Hakukuja public akamforgive. Yeah, but for publicly Azad Nesenya hakukuja aseme that nimeforgive CHIRA because that was the plan. Alikuwa amesema watu wa press waitwe nini na nini. She wants to make a public statement that ameforgive CHIRA na withdraw kesi, but that never happened. And I think the last minute ya CHIRA akiwa live actually ilikuwa inamsumbua sana because naona pia CHIRA alikuwa anafuatilia sana kesi ya Joy Rungu na ni kama alikuwa ameingiza maji sana, ni kama CHIRA alikuwa amestuka because CHIRA alikuwa amedhani maybe vile Joy amefungwa hizo fine maybe apelekwe jela because even the last people ambao walikuwa wameongea na yeye CHIRA pia kuna siku hizi CHIRA alikuwa anataka kitu anakupigia mtu individually, hakuwa anakuja live anasema ama anatangaza publicly. So CHIRA what alifanya ni alikuwa ameshaambia like some few of his friend that hii kesi inampatia stress sana because I knew what was going to happen. So you know, I think one of the thing that I think CHIRA akinyambia ni text mimi niko sure alikuwa anataka kunyongelesha story na kesi because we were supposed to go courtini I think Monday because kesi yake last year tukiwa courtini last year ilikuwa around I think November ama October and kesi ilikuwa imeletwa hadi mwezi wa 3. Yeah. Do you think she could have forgive Brian CHIRA? Yeah, I think kama Azad maybe ajua pia Azad pia maybe ako na legal team na pia ako na lawyers wake ambao walikuwa na advice. So maybe Azad kitu alifanya ni she was fighting for her right and she was looking for justice. So shida ni vile tu tuseme CHIRA ni of course ali mess up na ali acknowledge makosa yake na even recently CHIRA alikuwa amebadilika sana. CHIRA alikuwa amebadilika kwa hata mambo na kutukana watu online alikuwa amewacha and even she was trying to make peace. Even ali make peace na Nyako wala watu ambao maybe alikuwa na feel makosa ali make peace with them. So I think CHIRA tu ni hakuna binadamu ambaye ana dhambi, sote ni wakosefu. Kuna wale maybe ambao unakuta mtu ananyonga na paka jirani, kuna maybe wengine unakuta kuna wengine hapa hawaogi, wengine wanaepa bila kulipa fare, wengine hapa wanatoroka wanahama usiku na rent ya watu. So binadamu wako na upungufu mingi na binadamu wako na hakuna binadamu ambaye ni mkamilifu. So CHIRA pia alikuwa na weakness yake na mimi na feel that it is never too late to Azad Nesenya. Even just saying that even in a statement that CHIRA ni aje tulikuwa na wewe hivi na hivi but I would like you to rest in peace, mimi sina shida na wewe, unaona. Inaweza saidia pia penye yako but mimi na feel says it's very sadden that we have lost that young man. Na naomba tu watu tukue very careful guys, mambo na pia choose your friends wisely. Ama rafiki CHIRA kama wangekuwa the true friends of CHIRA wangejua that CHIRA kilewa au sumbua. So I think maybe pia wangemwachilia. I don't want to blame them but wangetoa wamemfikisha home na make sure amelala. Kwa zile pia CHIRA kumwacha kwa barabara peke yake ni mtu maybe pia ambaye alikuwa amekunywa kitu. I think maybe pia hapo pia walimwachilia pia but we don't want to do blame game. No. The best thing ni me I like to tell Kenyans at large, learn to give people their flowers when they are still alive. Watu wengi sana wamejitokeza hizi kusema they really try to help CHIRA and Wakenya wanaona siku hizi kila kitu siku hizi kwa online. Wale ambao walisaidia CHIRA mlikuwa mnajua marafiki wa CHIRA, unaona. So I don't want to say huyu alisaidia, huyu akusaidia, this one was more important, this was more loving. We don't want to say that, but wale ambao wali show any act of kindness, any act of mercy to CHIRA akiwa live, Mungu awabariki sana. Sasa so many people wamejitokeza kusema that they really know him, walikuwa wanamjua. And of course CHIRA alikuwa mtu akona mabeste wengi. But mimi nazaambia watu tu mtu akiwa ndo watu Wakenya wanapenda mtu amekufa sana. So at least wangetry kufollow up akiwa hivyo, alikuwa depressed, sometimes alikuwa analala njaa. Watu wengi wako wanajua sana. So mimi nataka ni appreciate wale watu ambao walichangia party yake, wale watu ambao wana try ku coordinate this activity and maybe tubabatalisha pia. Of course anasema medias wanapeana stories za uongo, ni babatalisha nafajua pia ni media pia ilijenga CHIRA pia. And one thing this guy they're just focusing their story on what has really happened. So the key thing ni eyewitness pia wamepeana the statement and all these eyewitness pia they have their right to come and say their story, unaona. Na mtu azikuwa tu wazima kuja sema aliona mtu na kuona mtu, baka kuna evidence ya picha that walikuwa na mtu at that time.
So me I think I really appreciate the kazi ya media ambao mnafanya, na Wakenya pia wanataka kujua ukweli ambao what is happening. So what I can only urge the media is that the key people that we should get the interview from ni at least for the update of the family ni of course I know saizi Babatia ana coordinate, and I appreciate that. At least they will issue an official pay bill. Saizi hakuna mchanga ambayo inafanyika online saizi. Kutakuwa na official pay bill number kusaidia any burial arrangements, na wata issue out tarehe pia za kufanya mazishi and the date of the event, the venue, the family will communicate out, and marafiki CHIRA pia na deserve kujua. So I think after the family kuna family spokesperson issue out the announcement, we will all maybe follow at least to make sure CHIRA amepata decent send off. I would like to talk to KRG the Don, amesema atasaidia CHIRA ku payment ya mochari na sanduku, and I want to say thank KRG the Don, na I hope anasema kweli pia. Najua pia tusikafike sikia. Watu wanasema ni cloud kama hiyo. Najua KRG pia ametoka Tanzania juzi, sasa tujui mambo yake ni gani, but KRG the Don, I hope ni kweli. Tusifike mahali pia tuzike CHIRA bana, tufike siku mtu tukute manza tuna sanduku. So KRG the Don, I will link you up with the uncle ama the grandmother wa CHIRA. If you want to make your support ama contribution, I can invite you to meet, you do your support. So KRG, thanks so much. Nimeona pia Otile Brown amesema ata attend burial ya CHIRA. Nani CHIRA alikuwa anapenda ile ngoma Otile Brown ile ya One Call. Alikuwa anapenda sana, nipigie simu. CHIRA alikuwa anapenda ngoma Otile Brown. So Otile Brown pia amesema ata attend burial ya CHIRA, na tutashukuru sana. So mimi wasiwasi wangu tu ni kwa KRG the Don, tusifike siku ya mazishi bana tuna sanduku. So KRG pia I think we should reach out. Kuna wazazi wa CHIRA ambao wako, the aunties, the uncles, the grandmother, and maybe it's high time maybe you can come and meet with them personally. So najua pia the family pia wamehuzunika sana, and walikuwa wanataka kujua ukweli sana. So me feel that kama kuna watu kusema they are part of their story ama statement, kuna shida. As long as people are genuine with the story, as long as people they are accurate with the story, and the good things kuzi kuna mambo na CCTV. I don't know watu wanasema that the eyewitness ambao walimwona kwa klabu wanasema uongo, that those people wako na CHIRA pale kuna CCTV footage na the investigative police atenda apatiwe. So wale ambao waliona CHIRA the last minute, thanks so much for coming out and saying your part. Itasaidia sana, at least pia watu wao pia wapate kuridhika. So wacha niulize swali alafu nione kama kuna mtu pale nyuma kuna swali. Kuna kitu umaisikia Brian CHIRA ameitisha online na maybe haikutimizwa, maybe alihitaji kitu fulani haikutimizwa, hadi ametuaga na bado haijatimizwa? I think tu kitu nye Brian CHIRA alikuwa anataka sana ni tu Azed akuje online ama aenda withdraw case. You know, kitu ambao we really try to make sure imefanyika, na naweza feel hapo ndio kwenye maybe CHIRA alifariki kama maybe hajajua what's the ultimatum ya hii kesi yake, but I don't want to blame Azed was feel vibaya, ni mambo fanyika, but what we can only learn from this Azed story, guys, if you have a chance to forgive someone, please forgive them. If you have a chance to show love to people, show them love. If you have a chance to give people their flowers, their roses when they are still alive, do that. CHIRA of course alikuwa anapendwa sana, na angericho tu kwa marafiki zake, alikuwa anapata usaidizi ambao alikuwa anataka. At least alikuwa na place pa kukaa, hiyo ni kata sio fanya kwa, at least alimekisha CHIRA kwa na palipoa kukaa. Tunashukuru sana wale ambao walimsaidia pia CHIRA akiwa kwa jela, kulipa lawyers akatoka, tunashukuru pia tena sana. Wale wazazi wake, familia yake ambao walikuwa close with him, tunashukuru sana. So mimi naweza sema pia the close friends to CHIRA, wakina Jude Magambo, wakina Manza Mombasa, nakumbuka pia Tizian pia walikuja kumuona, kina Mwitiao pia Peter Kioi, yote walikuwa nao wakashow love to him. We cannot judge ama tuseme that hawakuwa tu friend ama fake friends, but at least najua wao walikuwa part of his journey akiwa alive. So sasa hizi watu waache kujifanya that how close walikuwa kwa marehemu. The best thing that we can do is that we need to bring all these ideas together. We need to bring our mind together to make sure that CHIRA amepata very good send off, na pia familia yake imebaki pia na kakitu pia. I think we should focus our energy into that. Mambo na investigation, mambo na vile ilifanyika, at least mimi najua nimechunguza kweli yangu na nimejua what might have happened on that fateful night. Okay. Thank you so much. Maybe kama kuna kitu tu briefly unaweza sema? Yeah, maybe tu ni of course maybe for more updates you can follow me on Instagram at Obidandela, TikTok Obidandela, official Obidandela, YouTube Obidandela, Facebook pia, and tumepotea sana in terms of content, but we'll be having something coming up. Right now we want to focus na CHIRA tulie, but
tutarudi tena pale mjini pia. So wale wasote ambao mmefollow, wale wasote maybe ambao mna feel kuna anything mmesikia which it was very wrongful, tunaomba msamaha. We are just here trying to make sure that CHIRA amepata justice. Yeah. Yes. Thank you so much guys.